So asante sana Mr. Speaker. Oh, mimi nitaongea. Nimesikia watu wanasema ati Ruto ataenda nyumbani 2027. Hiyo ni ndoto ya mtu. Iwezekani. Hata bila Raila kuungana na Ruto, Ruto ange 20 hawezi enda. Hawezi. Kama aliibia Raila Uhuru Matiang'i. Ati sasa yule anambia Ruto ana ta moja. Zoya mateso yako hadi 2032. Upende usipende. Upupu usipupu. Ukuni usikuni. Unyambe usinyambe. Zoya Ruto hadi 2032. Mada nyingine. Nimeona Malala. Mwenye alikuwa tusi la Raila Amolo Odinga. Na naambia kama uko UDA na uliongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga unaenda nyumbani. Next nikasagwa. Kama uliongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga na saa hii anapigia Ruto. Nimesikia Rigathi Gachagua anasema ati saa hii nimewacha siasa na deal na pombe. Ati ana deal na pombe. Inakawa hata 1 week amekuwa kwa club. Ama alikuwa kanisa. Siku hiyo na dance na nepo kanisa. So, Malala wani raia kama sisi. Ulituzi Raila Amolo Odinga. Imefika wakati Raila Amolo Odinga anafanya revenge. Baba mtu yote mwenye alikutusi. Piga Ruto simu waende nyumbani. Ati Malala amekaa chini anaita watu wake ati ongeeni ati kwa nini nimevutwa kazi. Vuta huyo kazi. Sasa tuzi na ile morodinga. Baba next Rigathi Gachagua. Pia alikutusi nyumbani. Aende nyumbani kwani ni mawe. Next Duale nyumbani. Musa Skura already ako home. Hata ayuko nyumbani ako home. Sijuza amekuwa pale ameenda na tuo kicho. Ati Ruto nifungulia. Mawe na nikatua. Sio kweli. Sasa niko kuchukulia stendo. Hata mimi ni Musa Skura. Mimi ni Musa Skura. Nifungulia. Ati nani? Yes. Wapi? Bana wacha Raila Odinga aite baba. Huyo mzee bila Kenya sio Kenya. Imani kiungo pia. So, ona Raila Odinga mlimtusi, hakujibu mtu. Na kitu alituambia nikiitwa nitaitika. So, wa Kenya waliita Raila Amolo Odinga akaitika. Nasikia wengine wanapiga mdomo ati kwa nini Raila Amolo hakuitika? Alikataa, angekataa kuitika. Raila wewe uitwe kazi, unaweza kataa. So tuko ndani ya serikali na tuko ndani zaidi. Na tutoki hadi 2032. Naona watu wetu tuko kwa pesa. Pesa inalala Luonyaza. Pesa inalala Luonyaza. Mafuta. Sitima. Luonyaza. So, mimi kama siwezi kubali. Ati watu wetu waende 3 years. Tawe. Hakuna. Mwenye ana advice. Ruto. William Samuel Ruto. So, ni wakati vizuri. Hizi miaka 10 enjoy. Tutumie. Mwenye anachimba migodi. Na mwisho mmesafika nikimalizia Mombasa. Nimeona leo. Bwana sahi wakaza sio wajinga. Ati mahali inachomeka. Dakika ya mwisho ndio governor. Kulika tume maji. Izime moto. Mwenye anajituma. Leo nimeona mvua ya mawe. Mvua ya mawe. Governor amepigwa kama burukenge. Governor ya Nairobi amepigwa na mawe kama burukenge.
Mimi kwa dhani mvua inanyesha na watu vitu zinaanguka. Bwana, mwanasamaga hoteli unatupa mawe. Amempigwa na mawe. So, wa Kenya si wajinga. Inakuwaje mali inachomeka? Bakiishe. Ndio anakuja analeta sura yake. Hajakuja na mattress, hajakuja na blanketi, anatuambia ati mimi mwenyewe nitaleta pesa. Nita. Serikali ya Ruto. Nita. Nitawaletea. So saa hii, kama sisi kama wa Kenya, zile kutenga ya William Samoei Ruto, zitakuwa ukweli. Alikuwa na tenga tukua inje. So saa hii kwa serikali, Ruto akasema, nitafanya. Tunasema, amefanya nini? Amefanya. Tunatengeneza. Mimi William Samoei Ruto, nita. Wajengea barabara, tunatengeneza na leta. So, zile kutenga tenga. So, tuko kwa serikali, hatuna mambo mingi. So, ya Ruto, mapema. Hadi 2032. Ukiona mtu wako ametosa. Ukiona mtu wako ametosa. Mamisa huu mtu yako, tujipange. Pia 2032. Honorable Raila Amolo Odinga afanya handshake na yeye bado. Ndio tuendelee. So pangeni huyo mtu wenu. Bora tuende pande tu. Handshake tu kuna.